Biblia, Qur'an ni vitabu vyenye lengo la kumtoa mtu kwenye ubaya, kumleta kwenye wema, kumfanya mtu aishi vizuri na jirani yake, kumfanya mtu awe na utu zaidi. Mimi nakataa ulafi walionao wa Kristo kwenda kula kwenye sherehe za Kiislamu. Huo ulafi mimi nakataa. Mimi nakataa ulafi walionao wa Kristo kupewa nyama za bure kwenye sherehe za kuchinja za Waislamu. Hiyo mimi nakataa. Kwa sababu karibu kila Mtanzania kwa siku anatumia bidhaa iliyotengenezwa na Azam. Haya, Baresa ni Muislamu. Nyie hivyo vyote, maandazi unayokula, mikate, unga wa Azam umetumika hapo. Havijatolewa kibla, hivyo havijafanywa ibada ya kibla. Kwa sababu katika vile ambavyo anatengeneza, yeye anatoa shukrani kwa Mungu wake. Sasa hivyo vyote havijatolewa ibada ya kibla. Nyie wote mnaopinga nyama ya kibla, ibada ya sanamu. Haya, hivi chumvi zote mnazotumia, chumvi, mafuta ya kupikia, madaftari, peni, hizo simu mnazotumia, hiyo simu uliokomentia wewe kwenye clip yangu, hiyo imetengenezwa na Waarabu Dubai au imetengenezwa na Wachina ambao hawasali, wanavaa tu vinguo vya uchi. Imetengenezwa na Wajapani ambao hawasali. Hiyo simu na yenyewe wewe unajuaje kama haijafanyiwa ibada ya kibla? Hiyo simu tupa, na hiyo simu acha kutumia maiki kama zinazotumia hizi. Inawezekana Wachina waliotengeneza, Waarabu waliotengeneza wameshafanyia ibada za kibla. Haleluya, mtu wa Mungu. Nitumie nafasi hii kufafanua tena kwa mara ya pili kuhusiana na kile ambacho alikiongea mchungaji Obed Katunzi kuhusiana na nyama ambazo zimechinjwa kuelekea kibla. Na baadhi ya watu ambao mmekuja juu mmenishambulia sana. Kwanza moja, mjue nilitumia miongoni mwa lugha za busara sana, na nitumia miongoni mwa lugha ambazo yeyote ambaye unaweza kujua kwamba sikuwa na ubaya wote naye ungeweza kujua hayo. Lakini pia nilisoma maandiko mengi ambayo kwa yote uliosikiliza utakuwa ulielewa maana ya kile nilichokuwa nakifafanua. Lakini kwa nini nimerudi tena kufafanua? Nimerudi kufafanua kwa sababu yako mambo ambayo sisi tuliokoka tunatakiwa tu tunayajua sana, kuliko kuweka focus kwenye vitu ambavyo vinakuwa mtu anapokuona anajiuliza kwamba hiki unachokazeni hichi kina kupeleka wapi, kinakufanya waje. Sasa anyway, lakini maana yangu ni kwamba wale wote sasa ambao mlikuwa mnanishambulia, hebu elezea kibla. Mimi sina haja na kibla. Ninajua hii dunia imeumbwa na Mungu. Niambia siyo geuzia jua linakotoka, siyo linakozama, siyo mashariki magharibi. Sina haja na kibla. Sina haja na kibla, lakini kwa uchache niliwasomea kwamba vitu vyote ni safi kwa walio safi. Lakini pia nilisoma kusema kwamba kila kitu kilichoumbwa na Mungu kinafaa kutumiwa na wanadamu ikiwa kitapokelewa na shukrani. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 4, some hapa Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2 pale. Timotheo wa kwanza 4 mstari, nianzie mstari wa 3. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Nilisoma ili andiko, nikasoma andiko katika Tito 1:15 hapo kutoka Timotheo, katika Tito 1:15 nikasoma andiko ambalo linasema kwamba vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana,
ni wenye machukizo, uasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Kama hiyo haitoshi, nikusomea andiko ambalo Yesu anasema katika Marko kwamba si kitu kimwingiacho mtu kimtiacho unajisi, bali ni kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Na anaelezea pale kwamba ndani ya moyo viko vitu ambavyo vinamtoka mtu. Utakubaliana nami katika Marko 7:21, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, ambayo nilikwambia ule nyama ya kibla usile nyama ya kibla. Mawazo mabaya ndani yako yanaweza kukutoka: uasherati, uivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, umbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Mtu hawi najisi kwa chakula. Agano la Kale Biblia ilikataza kula nguruwe, ilikataza kula kwato nini, vingi Biblia ilikataza. Kweli kuna baadhi ya vitu bado tunavitumia. Kwa mfano, kunyoa denge. Kunyoa denge hata jamii tu itakuchukulia ni mtu ambaye ni indiscipline. Lakini Agano la Kale pia hata pombe ilikuwa inaruhusiwa. Tunapokuja kwenye Agano Jipya, kwa nini labda tunakataza pombe, tunazuia pombe? Agano Jipya tunazuia vitu ambavyo vinaweza vikampeleka mtu kwenye dhambi, vikamsogeza mtu kwenye dhambi. Ndio maana nilimwambia mchungaji, mimi nakataa ulafi walionao wa Kristo kwenda kula kwenye sherehe za Kiislamu. Huo ulafi mimi nakataa. Mimi nakataa ulafi walionao wa Kristo kupewa nyama za bure kwenye sherehe za kuchinja za Waislamu. Hiyo mimi nakataa. Lakini tukizungumzia nyama iliyochinjwa, nyama jasi tu ni amechinja, kwa sababu sema sui Allahu Akbar, sema Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, kutaja Allahu Akbar unamtukuza Mungu, unamsifu Mungu wa Kiislamu. Haya, Mungu naye muabudu wewe Yesu, kwa Kiarabu anaitwaje? Kwa sababu ndio mambo ambayo walokole wengi sema takbir. Haya, sasa mimi nimetaja takbir, Allahu Akbar, sina shida navyo, kwa sababu haya kuna Waarabu kwenye Matendo ya Mitume 2 pale ukisoma, wako Waarabu ambao waliwaona wanafunzi wananena kwa lugha zao. Haya, nataka uniambie Mungu mumba mbingu na nchi, kwa Kiarabu anaitwaje? Kama neno Allah ni neno linalomtaja Mungu wa Kiislamu, sijui miungu yao. Kwanza nataka ufahamu Biblia, Qur'an, vyote ni vitabu vyenye lengo moja. Biblia, Qur'an ni vitabu vyenye lengo la kumtoa mtu kwenye ubaya, kumleta kwenye wema. Biblia wewe ukisema sio, unajua Qur'an inatambua majini, Qur'an sio inatambua mapepo. Wewe jua, nimekwambia jambo moja, Biblia na Qur'an ni vitabu vyenye lengo la kumtoa mtu kwenye ubaya, kumleta kwenye wema, kumfanya mtu aishi vizuri na jirani yake, kumfanya mtu awe na utu zaidi. Kwa sababu ukizungumzia sio mapepo au majini, hata Biblia inawaeleza kina Balaam na Balak, inawaeleza manabii kama wale waliokuwa wanatabiri kwa kutumia uchawi. Biblia inautambua uchawi. Ila sasa kwa mfano Biblia ikimweleza Balaam, kwani ndio Biblia inahalalisha kwamba uchawi ni kitu halali? Kwa swala la Qur'an kuelezea majini haina maana kwamba Qur'an ni kitabu cha mashetani. Hapana, mimi nawaambia, mtu mmoja alisema kwamba wazungu wametupiga na kitu kizito sana. Biblia na Qur'an havikuwa ni vitabu vya kuja kutufarakanisha na watu kuanza kusema dini yangu mimi ndio dini ya kweli. Unajua wale Waislamu sijui ni mapepo, ni majini. Hapana, ni kweli mimi naamini Biblia. Naamini hakuna uzima katika mwingine yote ila katika Yesu Kristo. Ndio maana wanasema mimi naweza nikamruhusu shehe aje kuhubiri kanisani, ila tu tukubaliane
akishahubiri kanisani na mimi niende nikahubiri uwezo wa Yesu msikitini. Mimi naweza nikamruhusu shehe aje kanisani kwangu ahubiri, atumie Qur'ani, apinduke serikali zozote. Sikia nikwambie, ukiona unasema hamna madhabahu ya Mungu, wewe hujui uwezo wa Mungu, hujui uwezo wa Mungu, wewe hujui uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu, hujui wala hujawahi kusikia. Uwezo ukawa muoga eti kumwambia shehe aje kuhubiri kanisani, aje ila tu akimaliza tukubaliane na mimi niende msikitini na mimi nikamhubiri Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu. Jambo la pili ni kwa sababu dini ni kitu kilichokuja kwa ajili ya kuwafanya watu waje kwenye utu, waje kwenye binadamu. Sasa hivi vya kuchinja, kibla, nyama kibla, ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta ugongani wa kidini usio na maana na usio na sababu. Lakini jambo la pili ambalo wote wenye akili tujiulize, nyie wote mnaopinga nyama ya kibla, ibada ya sanamu, haya hivi chumvi zote mnazotumia, chumvi, mafuta kupikia, madaftari, peni, hizo simu mnazotumia, hiyo simu ulio komentia wewe kwenye clip yangu hiyo, imetengenezwa na Waarabu Dubai au imetengenezwa na Wachina ambao wasali wanavaa tu vinguo vya uchi, imetengenezwa na Wajapani ambao wasali. Hiyo simu na yenyewe uona juaje kama haijafanyiwa ibada ya kibla? Hiyo simu tupa, na hiyo simu acha kutumia maiki kama zinazotumia hizi. Inawezekana Wachina waliotengeneza, Waarabu waliotengeneza wameshafanyia ibada za kibla. Unatumia mafuta ya kupakaa, viwanda vingi tu hapa ni vya Waarabu. Unavaa nguo hivi, vitambaa ametengeneza babu yako hivi, au haya hivi vitambaa. Wewe kile unachotumia, tunakaa kwenye viti, vyote hivyo wametengeneza Wakristo. Kama hawajatengeneza Wakristo, unajuaje kama havijatolewa sadaka ya kibla? Haraka sana utasema na vitakasa. Kama unaweza kuvitakasa, kwa nini usitakase nyama? Mnijibu nyesa mlio kuja kucomment na kunitukana hapo, mnijibu. Mafuta mnayotumia kupikia unga wa ngano, kwa sababu karibu kila Mtanzania kwa siku anatumia bidhaa iliyotengenezwa na Azam. Haya, Baresa ni Muislamu. Nyie hivyo vyote, maandazi unayokula, mikate, unga wa Azam umetumika hapo. Havijatolewa kibla, hivyo havijafanywa ibada ya kibla, kwa sababu katika vile ambavyo anatengeneza yeye anatoa shukrani kwa Mungu wake. Sasa hivyo vyote havijatolewa ibada ya kibla. Ndio maana nataka niwajulishe wanadamu ya kwamba ni vema mwe mnajua kwamba katika yote hayo Mungu alikuwa anataka wanadamu tuache mabaya, tende mema. Full stop. Hakuna cha kibla, hakuna cha nini. Hivyo vingine vyote ni matakataka yasiyo na sababu. Sasa nadhani niliwaambia hata kwenye video iliyopita, Mungu anahukumu watu kwa matendo yao. Wewe kula mboga, kula majani, kula nyama, una matendo gani? Una maisha gani? Kwa matendo yako utahukumiwa haki, kwa matendo yako utahukumiwa hukumu. Sasa vyote vile najua tumwingine kwa ni vigumu kueleweka kwa sababu ya wanadamu ambao mnapenda wehu na taarifa zenye namna za ukichaa. Ndio mnasema neno la Mungu. Haya, endelee nazo hizo. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka gerezani. Ingenzeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Bwana mhukumu wake yu karibu kuja.